Aya. Moto achawa moto. Omoto waruto moto. Omoto serikali moto. Asetani hanai nama. Hanai nuka. Haka angalia. Anatoka huyo. Haya. Antoba mulika weba bega. Boko weruwe kwa na raisi. Kuongewa yako. Omoringira impena nkemi. Mheshimiwa rais. Mheshimiwa rais. Wanasema kwamba wewe ndiye rais wa Kenya tangu dunia iumbwe. Kanyanga hapa. Na mheshimiwa rais. Umeniuliza siku ya leo eti ya kwamba kama nitajiunga na wewe. Mimi naafa mbele ya Mwenyezi Mungu eti ya kwamba mimi nitafanya kazi yako usiku na mchana. Inyese zinyese. Na nimesema kwamba hakuna wakati wa kupembeleza punda mteremko. Wewe ni mwanaume, tuyo ni mwanaume. Wewe ni ndume, ukisika uingia nako nyumba mapacha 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 unazaliza. Na leo umesaliza mapasa. Wafikire leo umesaliza mapasa. Umesaliza mapasa ya McKinley Market umetupatia tunjenge ngorofa. Mpigeni makofi. Ametupatia kompyuta 200 pale McKinley, pigeni makofi. Amenunua mbazi ya St. Maximus Secondary School, pili wenye makofi. Na leo hii amesema kwamba, leo hii amesema kwamba kutoka hapa mpaka kwa mbrenji anakuja kutengeza manamo. Na bando ametupatia barabara inaitwa Mulika Mkothi Maroni, maana kina kedhore kendeke wako. Mpigieni makofi. Akwabonge loi. Sasa mimi nisipofanya kazi na yeye ndaenda kwa nani mwingine? Ndio mimi nakwambia rais, mimi nitajiunga. Mimi nitaamua, nimeamua kufanya kazi na rais. Mmekubali? Na nasema kwamba hakuna maana. Ibokodikera. Otena angembete kiao chuango genkoro kiao. Ibokodikera tibato. Na ninkwenda Ruto. Nenda kuwa. University toshwa, itoshware. Wacha nisaidia rais. Wabi chairman wa market. Chairman wa market. Na Morioki na grupu yake. Mheshimiwa rais kusaidie eti ya kwamba tumepewa plot hapa iko 34 acres. Na eka 3 imeibiwa tayari. Lakini bado pale pale Mary University wamekubali kuja kujenga classes hapo. Na wamemtupatia pesa. Lakini kwa sababu tumesindwa kuchange ile samba kutoka primary school kuja kwa university. Na bado ile samba mheshimiwa rais inaendelea ikiibiwa. Tayari eka 3 serikali wamechange kwa mtu mmoja amechukua kwa mheshimiwa rais. Ndio tunaomba tia kwamba waambie mandamu yolo land ako hapa. Eti ya kwamba hiyo land ya shule imeibiwa irudi manamo. Ipo kwa ndabou. Na mheshimiwa rais serikali samba ni ya serikali. Imeenda eka 3 na bado ile kaenda pole pole. Tukisema tuchange hiyo samba itoke kwa shule. Ikuye upande wako mheshimiwa rais, wala wanakataa kuchange lakini kuiba wanaiba. Nemanto bado. Kwa hivyo mheshimiwa rais tumeshukuru. Antobeto watu wengi hawayuki shukuru. Na mamoya mheshimiwa rais, nashukuru mali tumekanyanga tuko na title, si ni kweli? Ni Ruto. Mali tumekanyanga umetupatia district mpya na ndizi umetupatia. Semeni amen. Mali tumekanyanga mheshimiwa rais, title zote za kutoka juu mpaka chini hapa ni wewe. Mali tumekanyanga mheshimiwa rais, barabara ya Mikindori, barabara ya Mikindori Mizananto Mulika Rondi ni wewe. Mheshimiwa rais, barabara hiyo umepeana ya Mikindori kuna tatizo Rondi ni wewe. Mheshimiwa rais, ile barabara umetangaza ambayo inatoka Karama Mbaranga Karaze Rondi ni wewe. Ile KMTC umetangaza ya Mudhara ni wewe. Ile barabara umetangaza ya Murere Isiolo ni wewe.